Mbote, mwana kilasi, ozabie, oza malamu, karibu kwa darasa la Jifunze Lingala na Pauline. Siku ya leo, ningependa tujifunze kuuliza maswali ukitumia neno nani. Nani ina maana moja na Kiswahili. Nani na Lingala. Nani Kiswahili. Lakini tunataka tuone mifano katika sentensi ambayo tuko nayo siku ya leo. Kwa hivyo nataka unisikize vizuri, uweze kushika, ndipo uweze kucheza video. Utarudia tena video. Bas, karibu tuanze. Kombo na yo nani? Jina lako ni nani? Kombo na yo, jina lako. Nani ni nani? Ni kama kusema unaitwa nani? Kombo na yo nani? Unaitwa nani? Ama jina lako ni nani? Kombo na ye nani? Jina lake ni nani? Ngai nani? Mimi ni nani? Ngai Paulina. Mimi ni Paulina. Tukitumia jina nani, yo nani, wewe ni nani? Utasema jina lako. Yo nani? Ni kama kuuliza kwa mfano, yo nani? Nazamo la kisi. Mimi ni mwalimu. Yo nani? Nazamo musician. Mimi ni mwimbaji. Naona? Katika hii jina, yo nani? Ni hali ya kuulizia mtu. Hii ni swali ambalo linataka jibu kuhusu nani. Nani wana? Nani huyo? Banani wana? Ni nani hao? Au hao ni wakina nani? Nani na kati ya bino? Yani nani ni nani kati yenu? Okoya na nani? Utakuja na nani? Fere azali nani? Fere azali nani? Fere ni nani? Fali aza nani? Fali ni nani? Nani azali wana? Nani yuko hapo? Nani abengio? Nani amekupigia? Kobenga, kupiga. Nani abengio? Nani amekupigia? Nani akomi? Nani amefika? Katika hiyo kutumia neno nani ni kama kuuliza tu na Kiswahili pia. Wewe ni nani? Nani hao? Yani banani wana? Naona pia kuna nani akotelema na election. Nani atasimama kwa election ama kwa kura? Nani ateke lio? Nani amekuuzia? Nani ateke lio biloko wana? Nani amekuuzia hizo vitu au chakula? Okoya na nani? Utakuja na nani? Okoya, utakuja. Utakuja na nani? Okoya na nani? Nani alingiko kende? Nani anataka kwenda? Au nani angependa kwenda? Nani alingiko kende? Nani anataka kwenda? Nani asalaki yango? Nani aliifanya? Kufanya nini kitu fulani? Nani asalaki yango? Nani aliifanya? Yani alifanya hicho kitu. Nani kolondaku? Nani mwenye nyumba? Olingi nani? Olingi nani? Unataka nani? Au unapenda nani?
olingi nani. Alafu pia kuna oyo eloko ya nani. Hii ama hiki ni cha nani. Eloko ni kitu. Hiki ni cha nani. Oyo eloko ya nani. Hii ni kitu ya nani. Katika hiyo neno kutumia nani ziko mingi, mifano ziko mingi. Katika hizi chache ninataka uendelee kufanyia practice ndio uweze kujua nani inatumikaje. Ujue kwamba nani inatumika katika kutaja mtu. Katika kutaja mtu ama kitu ambacho kinahusu mtu ndio tutatumia nini? Nani. Kwa hivyo katika lesson ama somo letu litakalofuata tutajifunza kuuliza swali kutumia pona nini. Pona nini? Kwa nini? Au kwa sababu gani? Kwa hivyo jiunge nami katika lesson ambayo inafuata ili uweze kujua zaidi, uweze kujifunza Lingala zaidi. Kwa hivyo kama bado haujasubscribe, hebu subscribe saizi, weka kidole, weka like. Kama haujaelewa, acha comment. Uliza swali pale kwa comment. Ama kama umefurahia, pia wacha comment. Tukutane tena katika class inayofuata. Tokomonana. Bisu bisu.